Wapendwa wasikilizaji, tunawakaribisha tena katika sehemu nyingine ya kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 20. Hebu tupate ombi kisha tuweze kuanza mafundisho. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tumekaribia kuona utukufu wako. Tunakushukuru kwa sababu ujio wako mara pili imekuwa karibu. Sisi wenyewe hatujakuwa tayari. Ututayarishe. Maneno haya utakayonena nasi iweze kutubadilisha, tuje karibu nawe hata zaidi ya jana. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ufunuo 20 inaanza mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Tuona ya kwamba Ufunuo 20 inazungumzia miaka 1000. Miaka 1000 ambao watakatifu wanachukua wakiwa mbinguni, ufalme wakiwa na Kristo pamoja na Mungu na malaika wote. Ufunuo 20 pia inatuonyesha ya kwamba huo wakati shetani mwenyewe atakuwa amechapwa kifungo pale katika mahali ambapo panaitwa kwa lugha ya ufunuo kuzimuni. Hivyo basi kisha nikaona malaika kishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimuni na nyororo mkubwa mkononi mwake. Kisha maandiko yanasema ya kwamba akamshika yule joka. Yule joka wa zamani ambaye ni ibilisi na shetani akamfunga miaka 1000. Sasa kwa nini yule joka ndiye anashikwa? Tuliona katika kitabu cha Ufunuo 20, rudi pale, mstari wa 19. Ufunuo 20 mstari wa 19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, watu wale walioipokea ile chapa ya mnyama nao waliusujudu sanamu yake. Hawa wawili wakatupwa wangali ai katika ile ziwa ya moto liwakalo la kiberiti. Hivyo basi pale imeonyeshwa ya kwamba wale walikamatwa wakatupwa katika ile wakatupwa katika nini? Biblia inasema ya kwamba wakatupwa katika ile moto liwakalo kwa kiberiti. Lakini unapoona ni ya kwamba wakati huu tunaona ya kwamba kwa ajili ya kukuja kwa Yesu Kristo, miale ambayo inatoka katika maji ya Yesu Kristo na utukufu ambao Kristo anakuja naye imeweza kuwachoma watu wote humu duniani. Hivyo basi shetani amebaki pale yeye mwenyewe. Hivyo basi Biblia inaonyesha kana kwamba shetani mwenyewe ndiye amebaki pale wa kufungwa. Kwa sababu tuwaona ya kwamba katika sehemu zingine hatujaona joka yule akifungwa. Lakini Biblia imetuonyesha ingawa kwa mfumo mwingine ya kwamba yule nyama na yule nabii wa uongo wamefungwa. Unapoangalia kitabu cha Ufunuo 10 ama 20 unaona ni kama inafanya duara. Yaani katika jambo la ufua ya miaka 1000 ambao tunaona ya kwamba there is a pattern of 1000 years ambayo inatumika katika kitabu cha Ufunuo 20. Tunapata ya kwamba tukiweza kuangalia kitabu cha Ufunuo 20 tunaona ya kwamba inatuleta katika sehemu ambayo sasa tunaona pambano inakaribia kuisha. Sehemu ya kwanza tunaona jinsi ambavyo pambano hii inaisha na yule ibilisi. Sehemu ya pili tutaona jinsi ambavyo pambano hii inahusu wale ambao walipata muhuri wa Mungu, yani wale walio watakatifu. Na sehemu nyingine tutaona jinsi ambavyo ile sehemu ya unabii ya miaka 1000 inazungumzia kuhusu wale ambao walikuwa waasi, yani waovu, yani watenda dhambi. Hivyo basi inaonyesha jinsi ambavyo hukumu ya Mungu itaweza kuangukia wenye dhambi na mwanzilishi wa dhambi. The sinner and the originator of sin, ambaye ni shetani. Hivyo basi maandiko yanasema ya kwamba kulingana na Biblia iliyo takatifu ya kwamba huyu mnyama au joka alikuwa
amewekwa kuzimuni, akamshika yule joka wa zamani ambaye ni bilishi na sina, akamfunga kwa miaka 1000, akamtupa katika kuzimuni, akamfunga, akatia muhuri yake juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya ayo yapasa afunguliwe muda mchache. Neno ambalo imetiwa pale kama ambalo imeitwa pale kuzimuni, ukiangalia katika lugha ya Kiunani, yani the Greek, unapata ya kwamba imetafsiriwa katika kitabu cha Ufunuo mara 7. Tuwapata ya kwamba maandiko yamesema ya kwamba yule malaika ameshuka kutoka binguni akiwa na ufunguo. Ufunguo wa nini? Biblia inasema ya kwamba kutoka binguni mwenye ufunguo wa kuzimuni, na tena ana mnyororo mikononi mwake. Sasa huyu malaika anashuka akiwa na nyororo ya kuweza kumfunga yule ibilisi kwa siku 1000. Hivyo basi hiyo ndio kitu ambacho tunaita the millennium. Hivyo basi akishamfunga anamtia, anamweka katika nini? Katika kuzimuni kwa miaka upi? Kwa mwaka upi? Kwa miaka 1000, yani millennia. Hivyo basi ni shwari tuweze kuangalia mambo machache hapa. Tunajua ya kwamba katika maisha ya Kristo, Kristo pia ni kama Kristo pia aliweza kutiwa kaingiza katika katika kaburi. Kisha tunajua ya kwamba muhuri wa Kristo ama muhuri wa Mungu ilikuwa imewekwa juu yake. Pale alikane kana kwamba amekaa milele na milele, Kristo pale kaburini. Ni kama it seemed like an eternity there. Lakini tunajua ya kwamba mwishowe aliweza kuondoka kule akiwa hai ili aweze kupokea ahadi ya uzima wa milele katika Kristo. Angalia, utaipata katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 59. Na unaweza angalia pia 28 mstari wa 7. Hivyo basi tunaona ya kwamba huyu joka pia maandiko yanasema ya kwamba naye pia alifanywa nini? Naye pia aliweza kutiwa muhuri. Akafungwa kule kuzimuni, akatiwa muhuri juu yake na yule malaika, asipate kudanganya mataifa tena. Asipate kudanganya mataifa tena vipi? Kwa sababu watu wote walioma hapa wameweza kupata maangamizo kwa sababu ya kurudi kwa Yesu Kristo na ule utukufu wake ambao ulikuwa unawachoma. Nipo maandiko yanasema ya kwamba wakalia katika kitabu, ni kitabu cha Ufunuo 6, wakati wa muhuri wa 6 unapoanguka. Biblia inasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hebu tuangalie, kwa maana Biblia inasema ya kwamba Kristo mwenyewe aliahidi ya kwamba wale watakatifu, yani wale ambao watakuwa waaminifu, wataweza kukaa naye wapi? Wataweza kukaa naye katika kiti chake cha enzi. Angalia pale katika kitabu, ni kitabu cha Mathayo 19 mstari ni wa 28. Mathayo 19:28. 19:28 inazungumza vipi? Inasema hivi. 19:28. Mathayo 19:28. Inasema, maana Kristo mwenyewe alikuwa mwahidi ya kwamba waaminifu wa wale mitume wake, yani wanafunzi wake, wataweza kukaa naye wapi? Angalia. Biblia inasema hivi. Anasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Tena tuliona katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 21 ilisema hivi: yeye ashindaye
Nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Kama nilivyoshinda, nikaketi pamoja na baba yangu katika kiti changu cha enzi. Hivyo basi tuona ya kwamba watakaoshinda watakaa na Kristo katika kiti chake cha enzi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba akaona viti vya enzi wakaketi juu yake. Na wakapewa hukumu, nami nikaona roho za wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake. Biblia inasema wala hawakuipokea ile chapa katika vifaji vya nyuso vyao azao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000. Tunapata ya kwamba waliopata ushindi, yani waaminifu, watakaa na Kristo katika kiti chake cha enzi. Hao wenyewe wataweza urithi ufalme wa Mungu. Paulo anasema waaminifu watakuwa waamuzi kama ilivyo malaika. Hebu angalia. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 6 mstari ni wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho. Barua kwa Wakorintho. Inasemaje? Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Hebu tuangalia pale Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6 1 hadi 3. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki wala si mbele ya watakatifu? Hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na nyinyi, je, amstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Amjui ya kuwa tutawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Hivyo basi tunapata ya kwamba wale walioaminifu wataweza kuwahukumu malaika. Wale waaminifu ambao waliweza kukatwa kichwa. Wale waaminifu ambao waliweza kuteswa. Wale waaminifu ambao waliweza kupitia majaribu kwa sababu ya imani yao, yani ushuhuda wa Yesu Kristo na neno lake. Watu kama Yohana Mbatizo, jinsi ambavyo imeandikwa katika kitabu, ni kitabu cha Marko 6:14-29. Ya kwamba mtu kama Yohana Mbatizo alikuwa amechinjwa kichwa chake. Hivyo basi yeye pia atakuwa amekaa pale. Kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu katika neno la Mungu. Na yeye mwenyewe hawakuweza kumwabudu yule mnyama. Wao wenyewe hakuweza kumsujudu sanamu yake. Hao wenyewe hawakupokea chapa yake. Ningependa niwaambie wapendwa wasikilizaji, uaminifu kwa neno la Mungu ndiye tu chanzo chetu ya kuweza kuepukana na mapigo ambayo inakuja juu ya wasiofanya mapenzi ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba walioaminifu wataweza kurithi ufalme wa Mungu. Wasioaminifu wataweza kuisha baada ya mapigo. Maandiko yanasema ya kwamba hawataurithi ufalme wa Mungu. Watamalizwa na kukuja kwa Yesu Kristo kwa utukufu wake. Ningependa tuende katika kitabu, ni kitabu cha Yohana au Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 5 ikielekea 6. Yohana 20 mstari wa 5 hadi 6. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Hivyo basi tunaona katika sehemu hii, wale ambao walikufa, wale ambao walikufa
ambao hawakuwa mwaminifu kwa neno la Mungu wataweza kuishi tena. Kwa nini? Wataweza kuishi tena kwa sababu watafufuliwa kwa ajili ya kuweza kuingia katika kifo cha ama mauti ya milele. Lakini Biblia haisemi ya kwamba wataweza kuishi milele. They will not live again. Hadi wakati ambapo mwaka 1000 ama miaka 1000 itakuwa imeisha. Basi baada ya miaka 1000 wataweza kuondolewa katika sehemu zao ambazo walikuwa nalala. Hivyo basi wakiondolewa katika sehemu zao za kulala wataweza kuharibiwa. Kristo ataweza kuharibu wale ambao hawakuaminifu. Kwanza tulisema kwa ukali ama mwangaza wa kurudi kwake. Unaweza soma katika kitabu cha Wathesalonike 2. Wathesalonike wa 2 2 mstari ni wa 8. Wathesalonike wa 2 2 mstari ni wa 8. Inasema hivi. Wathesalonike wa 2 2 mstari ni wa 8. Inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Hivyo basi ufunuo huo itaweza kuwaua wenye dhambi. Watakuwa ya kwamba baada ya siku 1000 hao wenyewe watafufuliwa kwa ajili ya maangamisho ya mwisho. Lakini hapa Biblia imezungumza kuhusu ufufuo wa kwanza ambao tunajua ya kwamba ni ufufuo ya waliofanya haki. Lakini tunajua ya kwamba kuna ufufuo wa pili ambao ni ufufuo wa wale ambao wako waaminifu kwa neno la Mungu. Kuna ufufuo mwingine ambao umeashiriwa katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari ni 7. Ni ufunuo upi? 1 mstari wa 7 inasema hivi. Maana najua ya kwamba kuna sehemu tatu za ufunuo. Kuna ile ufunuo ya ufufuo. Kuna ule ufufuo wa kipekee. 1 mstari wa 7 naye ilisema tazama, yuaje na mawingu na kila jicho litamuona. Na hao walio mcha na kabila zote za dunia wataomboleza. Sasa kuna ile sehemu ya watu ambao walimchoma Yesu Kristo. Sehemu ile ya watu ambao walimchoma Yesu Kristo, tunajua ya kwamba wataweza kufufuka ili wamtazame akitoka mawinguni. Hivyo basi tunajua ya kwamba kuna wale watu ambao wataweza kufufuka kwa ajili ya kuona Yesu Kristo jinsi atakavyorudi. Na kuna wale ambao wanafufuka wakati Kristo atakaporudi parapanda ikilia. Huo ni ufufuo wa kwanza. Lakini kuna ufufuo wa wale watu ambao hawajakuwa waaminifu. Wamekuwa wakipinga neno la Mungu kwa juhudi zao zote na kuteza watu wa Mungu. Huo unaitwa ufufuo wa kipekee. Hata imetangazwa katika kitabu ni Danieli 12. Danieli 12 ikasema kuhusu special resurrection ya wale ambao kwa kizungu anasema they were the bitterest opposers of truth. Na huo ufufuo pia ndio unakuwa na wale ambao walikuwa wamhubiri ujumbe wa malaika watatu. Waweza soma jambo hilo katika kitabu ambacho nakipenda sana, kitabu ambacho kinaitwa The Great Controversy. Anasema hivi katika mstari wa 2 tena 12:2 tena wengi wa hao walao katika mavumbi ya nchi watamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Hivyo basi ufufuo ambao umeonyeshwa hapa ni kabla ya Kristo kutoka mawinguni. Hivyo basi haiwezi ukuwa ufufuo wa kwanza. Ufufuo ambao umezungumziwa hapa katika kitabu cha Ufunuo 20 ni ufufuo wa kwanza ambao ni ufufuo wa wale ambao walikuwa waaminifu lakini hawakupata sehemu katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Tuendelee mbele na mafundisho. Inasema hivi. Mstari tunapoingia mstari ni wa 7 inasema. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira
kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka binguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Ilimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nao wateswa mchana na usiku hata milele na milele. Sasa pale watu wengi wamefikiria ya kwamba kuangamizwa kwa yule mnyama, kuangamizwa kwa yule mnyama na yule nabii wa uongo na yule joka na wenye hawakuaminifu, wenye dhambi wote, ni jambo ambalo ni milele na milele. Jambo hilo alifanyiki milele na milele. Maandiko yameonyesha ya kwamba hao watangamizwa kwa siku ama miaka 1000. Tena angalia jinsi ambavyo Biblia imeweza kuzungumza kuhusu jambo hilo. Angalia, kitabu ni kitabu cha Mathayo 25:31. Mathayo 25:31. Samahani. 5:31 inasema hivi. Inasema: hapo si 31, 41. Angalia pale. Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mlio laaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Hivyo basi moto wa milele uliwekewa ibilisi na malaika wake. Kwa nini mnyama na nabii wa uongo wako pale? Kwa sababu walikubali kupokea roho chafu ya yule ibilisi. Kwa sababu walikataa kufuata mafundisho ya Biblia. Kwa sababu walikataa kwa uaminifu kwa neno la Mungu. Kwa nini wenye dhambi wako pale? Na moto ule ulikuwa moto wa ibilisi na malaika wake. Kwa sababu walikataa kwa uaminifu kwa neno la Mungu. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, ningependa niseme hivi. Usipokuwa uaminifu ni kwa sababu umechagua kutokuwa uaminifu. Kristo anazidi kuita na kusema ya kwamba njoo kwenu tusemezane pamoja. Hata ikiwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, njoo tuweze kusemezana pamoja. Kristo amekuwa akiita, lakini watu wakampa kisogo. Hivyo basi watu wao wana sehemu yao katika moto ambayo inadumu milele. Milele pale haimaanishi ya kwamba moto huo hauna mwanzo wala mwisho. Milele pale unamaanisha kwamba wanaangalia ule muda wa miaka 1000. Milele ikilinganishwa ama ikipimwa ama ikifananishwa na ule mwaka 1000. Haimaanishi ya kwamba kuteswa kwa shetani ni jambo ambalo alitaisha. The punishment of the devil is not throughout all eternity. Inamaanisha kwamba jambo hilo ni eternity within the scope of 1000 years. Hivyo basi tunapata ya kwamba hata sisi tutakapopata kile ambacho kinaitwa eternal life, yani uzima wa milele, haimaanishi ya kwamba tuna mwanzo. Hivyo basi lazima tuelewe milele au eternity kwa kimombo kulingana na jinsi ambavyo Biblia imeifundisha. Ni muhimu sana. Hivyo basi tuona ya kwamba wataweza kuangamizwa. Hebu turejelee kitabu cha Malaki 4 tena. Malaki 4 mstari wa kwanza na watatu. Malaki 4 mstari wa kwanza. Yeye amtumikiae Mungu na yeye asiyemtumikia. Yeye amtumikiae Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi. Na ile siku ile na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Haitawaachia shina la tawi. Lakini kwenu nyinyi mlionicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mabawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza kama ndama ya mazizini. Nimesoma tatu. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Sasa tunaona pale kulingana na mstari wa 9 jinsi tulivyosoma, mapambali sema ya kwamba wakapanda juu ya upana wa inji, wakazingira binguni, ukawala. Kisha Biblia inasema mstari wa 10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao kateswa mchana na usiku hata milele na milele. Ile milele na milele ni ile siku 1000. Maana baada ya siku 1000 ama samani, miaka 1000 tunaona Kristo akishuka na Yerusalemu mpya. Tuendelee mbele. Tuingie katika mstari wa 11. Inanena vipi? Inasema hivi. Inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Huu ni sehemu ambayo inaitwa sehemu ya pili ya hukumu. Sehemu ya kwanza ya hukumu ni kile ambacho kinaitwa hukumu ya upelelezi, investigative judgment. Sehemu ya pili ya hukumu ni hukumu ya miaka 1000 ambayo inafanywa pamoja na watakatifu waliokuwa waaminifu. Hivyo basi inamaanisha kwamba this is what is called the millennial judgment, ama ule judgment ambao sasa unaendelea kureview, kuangalia kama mambo yale jinsi ambavyo Mungu alifanya ni ya haki. Sehemu ya tatu ambao pia ni ya hukumu inaitwa sehemu kumu za utatu, ama hukumu zile tatu. Ya tatu ni ile ambayo inaitwa executive judgment. Sasa tunaona hapa kuna jinsi ambavyo unaweza pigwa chenga katika kuelewa Ufunuo 20. Ufunuo 20 inazungumza kuhusu wakati ambapo shetani mwenyewe amepata kichapo chake, yani ameingizwa katika ule moto. Ule ufunuo tena unaongea kuhusu wale watakatifu wakifanya hukumu. Inamaanisha kwamba wale watu bado waafu. Ule ufunuo tena unazungumza wakati ambao dunia nzima inatumbukizwa ndani ya moto kwa sababu walikataa ukweli. Maana sasa wakati huo Kristo mwenyewe amekwisha chukua bikra yake, amepeleka binguni. Nishati ulewe jambo hili. Hebu ona sasa. Inasema hivi. Inasema hivi. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kumaanisha ya kwamba wale watu ambao walikufa walikuwa ndani pale. Hivyo basi sasa hivi hatukuwa na ufufuo wa pili. Na huu bado ni kati ya ile miaka 1000. It is within the scope of the 1000 years. Sasa ile 1000 years tunaona sehemu ya shetani, ibilisi, mnyama na nabii wa uongo na wasiofanya mapenzi ya Mungu, wale ambao wako waaminifu wakitumbukizwa ndani ya moto. Tunaona pia sehemu ambao wamekufa. Tunaona pia sehemu ambao kuna hukumu ambayo inaendelea mbele binguni. Ndio tuliona ya kwamba Revelation chapter 20 goes in cycles. It is in cycles. Hivyo basi kuiweza si jambo ambalo unaweza kutafsiri kwa njia moja pekee. Lazima uelewe kile ambacho sasa ufunuo inaonyesha. Je, inaonyesha wakati ambao wale wasiotii neno la Mungu wanahukumiwa pale binguni kwa hukumu wa review judgment? Ama inazungumza kuhusu ile wakati ambao bado wameweza kuangamizwa na utukufu wa kukuja kwake Yesu Kristo, kufunuliwa kwake? Hivyo basi wale ambao wako waaminifu wako katika makaburi ama wako pale baharini wamekufa? Ama inaonyesha wakati ambao shetani mwenyewe ni kana kwamba ametiwa katika jela, ametiwa kule kuzimuni, amefungwa, hakuna mtu ambaye anaweza kumjaribu
ama kumdanganya, lazima uelewe hizo cycles vile zinaenda. Ni muhimu sana. Hivyo basi, lazima uifuatilie pole pole hadi wakati ambao tutakuja kumaliza pale chini. Aya tuendelee mbele, inasema hivi. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Ndiyo maana tulisema ya kwamba Kristo hakukufa mauti ya pili, maana hakutupwa katika ile ziwa ya moto. Maana Biblia inasema ya kwamba hiyo ndiyo mauti ya pili. That is the second death. Hiyo ndiyo mauti ya pili. That is the second death. Mauti ambayo inaitwa ya pili, yani ni ile ambayo ni ziwa ya moto. Kisha inasema, na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ile ziwa la moto. Hivyo basi ni akina nani wanatupwa katika ziwa la moto? Ni akina nani wanatupwa katika ziwa la moto? Tuliona ya kwamba ni wale ambao walikuwa wamepokea alama ya yule mnyama. Kwa maana majina yao hayakupatikana katika kitabu cha uzima. Hivyo basi tunaona ya kwamba wale ambao majina yao hayakupatikana katika kitabu cha uzima hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Hivyo sehemu yao iko katika kile ambacho tunaita iko katika moto au kifo cha pili, ambao ni kifo ambao kinatuelekeza katika moto wa uzima. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza zungumzia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20. Hasa kuhusu hali ya wafu katika kifo. Tunajua ya kwamba Ufunuo 20 inapozungumza wale wanapokufa katika muda wa miaka 1000, tunaona ya kwamba hatuna mapepo ya waliokufa wakizuka na kushirikiana na shetani. Hivyo basi ni udanganyifu mkubwa sana shetani kutufundisha ya kwamba sisi wapendwa wetu wanaweza kufa lakini hawajafa, tunaweza ona pepo zao ambazo zinakuja kwetu kama malaika ambao wanatulinda. Lakini yeye mwenyewe wakati ambao amefungwa hawezi kuona ama kupata usaidizi wa wale ambao walikuwa wametiwa katika kaburi la kifo. Hivyo basi tunaona ya kwamba mafundisho mapotofu ambayo yameonyeshwa kuhusu kifo na hali ya wafu lazima yaangushwe ili tuondoke katika Babeli. Hivyo basi mpendo msikilizaji, imani yetu katika Biblia ni muhimu sana ili tuweze kuepukana na mauti ya pili. Tutapata ya kwamba kuna sehemu nyingi katika Biblia ambayo imezungumza kuhusu mauti ya pili. Na katika sehemu hizi tuwapata ya kwamba mauti ya pili ni ya wenye dhambi. Mauti ya pili si ya wale ambao walitii sheria ya Mungu. Lakini wale waliotii sheria ya Mungu, jina yao yapatikana katika kitabu cha uzima, yani the book of life. Hebu angalia Warumi 10 mstari wa 15. 13. Warumi 10 mstari wa 13. Warumi 10 mstari wa 13. Biblia inasema vipi? Inasema hivi katika 13. Inasema, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Atakayeita jina la Bwana ataokoka. Ataweza kuokolewa. Tena Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mariko 16:16. Mariko 16:16 inasema hivi. Mariko 16:16 inasema hivi. Inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Ni uchaguzi wetu kuamini ama kutuamini ujumbe ambao sasa hivi inahubiriwa. Tena tunaweza ona wale ambao majina yao yataweza kuandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini angalia pia katika kitabu, ni kitabu cha Yohana 14:12. Yohana 14 mstari wa 12. Inasema vipi? Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 12.
Inasema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. 12. Amin amin nawaambia, yeye aniaminie, anayeniamini, Biblia anasema ya kwamba huyo mwenyewe ambaye anamwamini Kristo kama mwana wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kazi ninazofanya mimi yeye naye atazifanya. Ndio maana tunasema ya kwamba watakuwa makuani pamoja na Kristo kule mbinguni. Hivyo basi ni muhimu tuweze kuelewa ya kwamba tukimwamini Kristo, kazi anazofanya nazi pia tutafanya. Na ndio maana tunapata ya kwamba hata hapa duniani wamekuwa kama makuani pamoja na Kristo. Wamekuwa vipi makuani? Hebu angalia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili, samahani, tano. Wakorintho wa pili, tano. Wakorintho wa pili, tano. Angalia 18. Inasema hivi. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Hivyo basi sisi pia tumeitwa katika huduma ya upatanisho. Akina nani watakaoandikwa katika kile kitabu? Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 32. Kutoka 32. Musa akizungumza pale. Kutoka 32. Mstari wa 32, 33 mstari. Inasema hivi. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Hivyo basi anayetenda dhambi atafutwa, jina lake litaondolewa katika kitabu cha uzima. Basi sehemu yake itapatikana katika mauti ya pili. Mungu anatuita ya kwamba tuweze kufanya uamuzi, majina yetu yaingizwe katika kitabu cha uzima. Lakini wengi wameweza kuondoka na kumpa kisogo haki yake. Hivyo basi maandiko yanasema hivi katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili 5:21. Angalia jinsi ambavyo Mungu anazungumza nasi. Wakorintho wa pili 5:21 inasema hivi. Inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kristo alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kufanywa haki kwa ajili yake. Hivyo basi ndio maana hakuna mtu yeyote atakayesema ya kwamba yeye hakuwa na nafasi ya kuweza kuamua ili apige mbio aingie katikati ya wale ambao wataitwa watakatifu. Wito ni ya kwamba sisi sote tunaitwa. Sisi sote tunaitwa. Tunaitwa vipi? Kuweza kupata wokovu. Wokovu ni bure. Kuingia katika kitabu cha uzima ni bure. Ni kuamini Yesu Kristo na kukubali neno lake kubadilisha maisha yako. Shetani hakika ataweza kutupwa kule jangwani. Ataweza kutupwa katika moto. Jinsi ambavyo tuliona katika nyakati za Wanaisraeli. Hebu angalia kitabu cha Walawi 20:16. Walawi 16. Walawi, mambo ya Walawi 16 pale. Hii inazungumza kuhusu patakatifu. 16:20-22. Inasema hivi. Tukimaliza. Inasema hivi. 20-22. Inazungumza nasi. 16. Pale. Maandiko yanasema hivi. Naye akiisha kufanya upatanisho. Nani huyo? Huyo ni Kristo. Yani sasa hivi tunaongea katika lugha ya hekami. Yani lugha ya patakatifu. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Huo ni mbuzi yupi? Huyo usimamia shetani, yule Azazeli mwenyewe. Kwa maana mbuzi wa Mungu aliweza kuwawa wakati ambapo kuhani mkuu alikuwa anaingia katika patakatifu mno.
Kisha maandiko yanasema ya kwamba na Haruni ambaye alikuwa yule kuhani mkuu ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama dhambi yake uovu wote wa wana wa Israeli. Hivyo basi Kristo pia ataweza kuweka dhambi na maovu yote ya wale wote ambao wamekombolewa juu ya ibilisi. Kisha Biblia inasema ya kwamba na makosa ya wanaisraeli wote na dhambi zao zote naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi aliyemwaye. Kisha aliyehai. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kisha Biblia inasema ya kwamba na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu. Naye atamwacha mbuzi yule jangwani. Hivyo basi tuona ya kwamba jinsi ambavyo huyu mbuzi aliye hai ambaye alikuwa anaashiria shetani mwenyewe alivyotupwa katika jangwani mahali ambapo hakuna mtu asiye hai, hata ibilisi mwenyewe atatupwa kwenye jangwani mahali ambapo hakuna mtu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu watu wote, yule mnyama pamoja na nabii wa uongo, wote hapa duniani wameweza kukufa. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa kumtafuta Yesu Kristo ili akija mara ya pili tuweze kusimama naye. Unaweza kupata mafundisho haya zaidi katika mtandao wa www.revelationwithdaniel.com. Unaweza kusoma mingi kuhusu kitabu hichi cha Ufunuo 20. Kwa sasa nasema ya kwamba ni asante na Mungu akubariki hadi tutakapokutana katika kitabu cha Ufunuo 21. Na Mungu awabariki, tupate kuomba. Nakushukuru kwa sababu sasa hivi unafanya hukumu na kutakaza hekalu. Tuomba ya kwamba sisi pia tuweze kujumuishwa katika hukumu ambayo itaweza fanyika na watakatifu ambao watakuwa wameshinda dhambi na kuwa waaminifu katika neno lako. Sasa hivi tunaomba uongozi wako ututayarishe ili sehemu yetu isipatikane katika mauti ya pili, bali majina yetu yapatikane katika kitabu cha uzima. Ni katika jina takatifu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na tubariki.